Mnamo mwaka 1998, takriban miaka 22 sasa, Dr. Tadei Mutembe alipewa maono ambayo leo hii yamegeuka kuwa tunu maishani mwa watu wengi. Kama maandiko ya vitabu vya dini yanavyotuasa, mshike sana elimu, usimwache aende zake, ndivyo tunavyoendeleza taratibu, kanuni na misingi inayotokana na chachu ya juhudi zake Dr. Tadeo Mutembe. Katika kuenzi juhudi zako, tusiwe wachoyo wa fadhila kwa kusema asante, kwani mahafali ya 22 ya shule yako pendwa ya St. Matthews yasingewezekana kama si kwa juhudi zako za kuanzisha vituo bora vya elimu nchini Tanzania. Kwa miaka yote, tumefanikiwa kama taasisi kukua na kutokana na uongozi na huduma za kipekee. Sisi ni kina nani tusione uthamani wa elimu mnayotupatia? Tumegundua kuwa elimu si haki tu ya kupata elimu, lakini pia haki ya kupata elimu yenye ubora unaobadilika kulingana na mfumo wa kizazi chetu na teknolojia. Mnamo mwanzoni mwa mwaka 2020, dunia ilibaki katika taharuki ambayo mpaka sasa kuna mataifa ambayo bado yanajichutumua pasipo kupata majibu. Niliposikia corona, kwanza nilishtuka kwa sababu kwa jinsi tulivyoelezewa kilikuwa ni kitu cha muda mrefu. Niliposikia shule inabidi zifungwe kwa ajili ya janga la corona, actually sikuwa na furaha kwa sababu vitu vingi vilikuwa vimestopishwa. Lakini pia sikuwa na furaha kuona kaka zangu ambao form 6 waliomaliza walishindwa kufanya graduation yao. Jambo ambalo limepelekea form 6 wamaliza bila kufanya mahafali kwa sababu serikali ilizuia mikusanyiko ya watu mbalimbali. Ugonjwa umeweza kusambaa katika nchi 157. Lakini hatuwezi kutanguliza maslahi yetu binafsi tukaacha afya zenu. Afya zenu kwetu ni kipaumbele namba moja. Mwache Mungu aitwe Mungu. Kwa sauti hizo zenye matumaini na sura zenye furaha, ni ushahidi tosha kuwa sasa tumeweza. Kwanza kabisa, baada ya tangazo alilotoa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba tarehe 29 mwezi wa 6 tutarudi tena shule, kwanza nilifurahi kwa sababu nilijua kabisa hatutarudia tena darasa ambalo nilikuwepo. Kwa kweli kwanza tunapenda kuishukuru shule yetu kwa kututengenezea mfumo ambao ulikuwa ni mzuri sana katika usomaji kipindi tuko nyumbani. Kwa hiyo ikabidi tufanye mbinu mbadala ili tuweze kujisomea kwa sababu tulikaa takriban mwezi mzima tuko nyumbani. Kwa kweli tulikuwa tuna website ya shule ambayo ilikuwa inatusaidia kusoma online, ambapo tulikuwa tunaweza kupata masomo tofauti na tunaweza kusoma masomo hayo kwa kupitia njia ya mtandaoni. Shule yetu ya St. Matthews inatuwezesha kutumia online studies kupitia njia za kidijitali. Tuliunda magrupu ya WhatsApp, pia tulikuwa tunapokea online lectures kutoka kwa walimu wetu. Kwa hiyo tunashukuru sana mfumo wa St. Matthews Schools kuwa na mfumo wa kidijitali ambao unatuwezesha kuendelea kimasomo hata tukiwa nyumbani. Kwa sasa, nyota njema imeonekana asubuhi na penye walimu hapakosi wanafunzi. Hivyo, jahazi la St. Matthews litasonga tu, kwani mbinu za kujikimu kitaaluma na kimaisha tunazo. Tunathubutu kwa kusema ndiyo, tutaweza. Ahadi yetu ni kuhakikisha milele tutaongoza na kuhakikisha heshima ya St. Matthews inaishi kwa kanuni na taratibu zilizoanzishwa na wakurugenzi wa shule yetu pendwa. Mungu ibariki St. Matthews. Mungu ibariki Tanzania.